أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha kubainisha bid'a zilizopo katika kila madhehebu. Kipindi ambacho tulikianzisha, lakini kutokana na harakati tulikistopisha kidogo, lakini kipindi hichi hatukukikamilisha. Tulizungumza kuhusu mada ya bid'a, ufahamu wa wanachuoni wa akhiri zamani mpaka kufika kwenye ufahamu wa masahaba radhiyallahu anhum jamia, na tukaona kwamba kuna ikhtilafu na hakuna ittifaq. Na leo ni katika kile kipindi ambacho tulikiita kulluna bid'aiyuna wa kulluna sunniyuna, ambayo ilikuwa ni kauli ya mwanachuoni aliyekuwa akitangaza kitabu chake ya kwamba sisi sote ni watu wa bid'a na sisi sote ni watu wa sunna. Yani hakuna madhehebu ambayo haina bid'a, iwe ni madhehebu ya kisalafi, iwe ni madhehebu ya kisufi, iwe ni madhhabu ya kishia, iwe ni madhhabu ya kiibadhi, iwe, lakini madhehebu yote yanayo bid'a ndani yake. Wakati tunazungumza hizi bid'a, kama tunavyosema ya kwamba ukipita pembezoni mwa nyumba zenye fensi, mageti makubwa, nyakati za magharibi kuendea usiku, basi mbwa hawawezi kuacha kukubwekea. Kwa hiyo kelele zipo, lakini haziwezi kutufanya tustopu kuzungumza. Sasa leo nimekuja kuelezea bid'a na virozo vya ajabu vilivyofanywa na wafuasi wa Ibn Taymiyyah. Kuna maajabu ambayo kiukweli hata masufi sijawahi kusikia maajabu hayo kama wameyafanya, sijawahi kusikia. Na wafuasi hawa ndio wafuasi ambao wanadai wao hawafanyi bid'a kabisa na wanazikemea. Lakini mimi nikwambie wewe mwanafunzi ambaye moyo wako umeshajazwa itikadi, kwa hiyo hakuna ilmu ambayo inaweza kuingia kirahisi katika kifua chako kama itikadi hautaweza kuiweka pembeni. Rejea vitabu katika maktaba zenu kwa utulivu, kama utakuwa ni watu wa ufahamu katika kusoma vitabu hivyo. Na kama huwezi kusoma, basi ni bora ukae kimya, kwa sababu yanayosemwa leo unaweza ukasema kama ndio yameandikwa leo. Mwaka wa 728 takriban Hijria, alipofariki Ibn Taymiyyah, yaliyofanywa ni haya. Yalifanywaje? Asema naha alayhi 50,000 imra'atin wa 100,000 rajulin yarfa'una aswatahum bitakbir mamzujan bilbukai walawil. Alipokufa Ibn Taymiyyah, wanawake 5,000 na wanaume 2,000 walikuwa wakiomboleza kwa kulia, kupiga kelele pamoja na kuzisoma takbira. Yale maombolezo tunayoyasikia kwamba haramu, haifai, yalifanywa na watu zaidi ya 7,000 wakati huo, wakati amefariki Ibn Taymiyyah. Sasa cha ajabu, hilo dogo linaweza likatolewa ufafanuzi. Cha ajabu ni kwamba walamma ghusila sharabu maa ghuslihi tabarrukan bihi. Wakati alipokoshwa, walamma ghusila, wakati alipokoshwa, sharabu maa ghuslihi, walikunywa maji ya josho lake. Tabarrukan bihi, eti wakifanya tabarruk. Yani baada ya kukoshwa Ibn Taymiyyah, yale maji yaliyotumika kumkoshea Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wafuasi hawa waliyachukua yale maji wakagawana wakanywa. Historia imeandika. Angalieni maajabu makubwa. Hii sio bid'a hii, na hii ni bid'a.
Wanada munadin amama janazatihi, akasimama mtu mmoja akanadi mbele ya jeneza lake, hakadha janaizu ahli sunna, akasema hivi ndivyo inavyokuwa kwa jeneza la watu wa sunna wanapokufa. Je, ulikuwa unayajua haya? Ambaye ndugu yangu unadai kwamba mimi nasimamia sunna tu, kwetu sisi hakuna bid'a, zipo lakini huenda haukufunguliwa. Leo mimi nakufungua ujue. Wa uqimat alayhi almaatam yanuhu alayhi khalqun kathir, kukasimamishwa maombolezo, yakafanywa maombolezo na watu wengi. Khalqun kathir, yani maana idadi yake haijulikani, ni wengi, ni maelfu ya watu. Minhum Shamsuddin Dhahabi, na miongoni mwa waliofanya maombolezo hayo ni mwanachuoni Shamsuddin Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Rejea hayo katika Manaqibu Ibn Taymiyyah utayakuta. Hiyo ni bid'a moja ambayo imefanywa na kundi hili la wafuasi wa Ibn Taymiyyah. Nikupeleke mbali zaidi. Nikikupeleka mbali zaidi, wakati alipokufa Abu Umar al-Hanbali, alipofariki huyu naye rahimahullahu ta'ala mwaka wa 600 takriban hivi na 7 Hijria, kitu gani kilichotokea? Wale wafuasi tasabaku ila tamziqi kafanihi yatabarakuna bihi. Wale wafuasi walikuwa wakishindana katika kuirarua ile sanda yake, eti wafanyia baraka, wanatabaruk. Virozo hivyo, maajabu kweli kweli. Je, ulikuwa unayajua hayo? Kwa hiyo hakuna madhhabu ambayo hayana bid'a ndani yake. Sio tu kunywa maji ya Ibn Taymiyyah wakati alipokoshwa, bali sanda ya Abu Umar al-Hanbali ilikuwa ikiraruriwa, eti watu wanafanya tabarruku na hiyo sanda. Walaula daula lama wasala min kafanihi ila qabrihi shay. Tunaambiwa laiti kama dola, askari wasingeli lisimamia hilo, basi Abu Umar al-Hanbali maiti yake isingefika kaburini ikiwa na sanda, ingefika ikiwa haina hata sanda moja. Lakini askari wakalisimamia hilo na mwili ukazikwa na hicho kipande cha sanda ambacho kilibakia katika mwili wao. Rejea kitabu Shadharatu Dhahabi juzu ya 3 utayakuta hayo. Sasa hayo ni machache tu, nimegusia tu, yapo mengi sana sana sana. Sijagusa alipokufa mwanachuoni al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, watu walifanya nini huko, mimi sijagusa bado. Nimegusa tu kwa Ibn Taymiyyah, nimegusa kwa Abu Umar al-Hanbali, sijagusa pia kwa Ibn al-Jawzi, watu walifanya nini, sijagusa. Kwa hiyo kulluna bid'iyuna wa kulluna sunniyun, sisi sote tunazifanya bid'a na sisi sote tunajitahidi kupambana kuzifanya sunna. Hakuna madhhabu ambayo haifanyi bid'a. Kwa hiyo yule mtu ambaye alicomment akasema hebu tutajie basi hizo bid'a tunazozifanya sisi, leo ndio siku ya jibu lake, na ndio hilo nimemjibu. Insha Allah Taala, kipindi kitakachokuja Allah akipenda, tutaangukia tena kwenye kubainisha ni ipi faida ya kufanya sherehe za kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ni zipi hasara zake, ili kusudi kama hasara ni nyingi tuache kusherehekea, na kama hasara ni kidogo tuendeleze kusherehekea. Hakuna shaka Maulid waliokuwa wengi wanasema ni bid'a. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Kama hauja subscribe sasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa